kidogo lakini kidogo lakini sisi tuna mia na hii mambo ya cattle rustling pande hii. Sisi ndio tunalala msituni. Sisi ndio tunaumia familia wakihama hapa. Yangu ya Malisa. Kuna mkora, kuna ng'ombe ilitolewa hapa, tarehe 4. Na saa hii iko upande wa market paka leo. Nasikia kuna mkora ile suspect, anaitwa Simatinya, amekamatwa. Ng'ombe yetu irudi. Na hiyo mkora asitoke kwa mkono ya serikali. Tuseme ukweli. Mwisho. Iko shule yetu ya Kamele. The only boarding school ya Marakwet na Pokot. The only secondary ya Marakwet na Pokot. Umeona secondary hapa? Wanaimba tu Marakwet yote. Mimi sina aibu, mimi nasema tu tuimbe yote, si ndio? Lakini kuna dormitory moja ilichomeka ya wafulana. It is down up to now. Kwa ile rehabilitation ya border schools, saidia sisi hiyo. Tapaj division, saidia sisi ikue sub-county. To solve hii maneno ya Kamalokon. KDF, paleka Kamalokon. Astu, sahi tukiwa hapa. Astu, wako hospitali 10 years. Astu yako, wako hospitali 10 years. 10 years down the line. Paleka hao warudi Kapushien. Abano, astu waende Kapushien. KDF waende Kamalokon asante. Basi Mheshimiwa Waziri Kindiki, magavana wetu, viongozi walioko hapa, wananchi wote, tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nichukue fursa hii ya kipekee kuambia waziri karibu Kabieko. Mimi naitwa Joseph Jebet, MCA wa Kabieko. Mahali tuko waziri ni Kabieko. Karibu Kabieko. Jambo la kwanza, ngoja ni kushukuru waziri kwa kushika mkono huyu kijana mdogo gavana wetu wa Elgeyo Marakwet. Huyu anacharibu ingawache ni kidogo, lakini tunakuomba ushike mkono. Yeye ataweza kufanya hiyo ukishika mkono vizuri. Siwezi sema shika mkono kachabin, kwa sababu siongei ni moa mtoto yake. Sasa huyo, usishike mkono. Shikia sisi huyu mdogo huyu. Waziri, hapa tukiwa hapa, tuko na imani moja. Wewe kama umefika hapa, tunaomba tu kitu moja. Hii barabara ya kapu kuenda Kamalokon, ikifika Chesekon, itapo inaisha kwa Kamalokon hapa. Ya pili waziri, hii KDF wananchi wameomba kila wakati, ikifika hii KDF Kamalokon, atuguiti tena hapa, mambo yako itakuwa imeisha. Sema tu neno moja leo na KDF wakue Kamalokon. Kocha nichukue fursa hii pia kuambia hawa makaunti commissioners wetu, hawa ma-SCCs wetu, hawa ma-OCSS wetu. Samani tulikuwa tunapewa waziri hapa Pokot na Marakwet, tunapewa serikali wale wako under disciplinary case. Lakini tangu tuone ukiwa kiti, hawa si wako under disciplinary, hawa wanajua ile wanafanya. Na wame-restore. Asante kwa kutuchali hiyo. Ya mwisho bwana waziri, mtu alisema hapa huyu anatoka Mbobut, anataka kuja kuninyang'anya nafasi huku Kabieko. Wewe ulienda Mbobut na mtoto akaitwa Kindiki. Tupe leo baraka, mtoto aitwe Kindiki hapa, kwa sababu hata kuna mzee wakati ulitoroka kwa Bomas, akatoroka na akasema kama siki Kindiki, hata niitwe Kindiki. Tuko na Kindiki hapa, pelekea sisi Kindiki. Na ndio itupea amani,
pea sisi wenzetu wa Pokot moja, pea Marakwet moja, ndio isalishe ile amani ya kudumu na umoja wetu. Asante. Asante sana bwana waziri. Aye. Na Mungu akubariki. Kongei. Sasa huyu ndio chairman wetu wa Peace Caravan bwana waziri. Tulianzisha Peace Caravan kama ma MCS wote wale walisimama hapa na yeye ndio chairman wetu. Sasa ukiongea na chairman hata kwa Nairobi inatufikia. Usiseme utuite wote. Aya, wacha chairman sasa ongee. Mheshimiwa waziri wetu, governors wetu, deputy governor, speaker, MCS na viongozi wote na wanafunzi na wananchi, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni David Moiben, mimi ndio chair ya caravan ya MCS. Nina mambo matatu waziri. Kwanza nataka kukushukuru sana kwa kufika mahali hapa. Vile yule mse alisema 1998 nikiwa chair ya Pokot County Council tulikuja na Moi hapa na amani ikakua. Kwa hivyo vile wewe ni mtu wa pili na tuna imani ya kwamba amani itadumishwa katika mlima hii. Asante sana waziri. Jambo la pili, wanaume hawa Wisili na Kachapin, kudu iliao kwa mambo ya amani ndio imetupa nguvu kama MCS. Pongezi kwao magovernors wetu. Three, waziri, hawa county commissioners wetu, DCCs wetu na SCCs na machiefs. Na nilikuambia tukiwa kule chini ya kwamba tukitumia hawa vizuri, unajua machiefs wetu wamekuwa kila wakati shida ikitokea wanakuwa frustrated. Wanasema wewe ndio mwisi, wewe ndio una... wewe ukitumia kuanzia mseo wa mitaa mpaka machiefs mpaka county commissioner, sawa, tukiambawa hawa mambo ya amani itakuja ya kudumu katika mlima hii ama katika area hii. Kwa hivyo tutumia hawa machiefs wetu. Bwana CS, wale wasee wetu na wale na ile caravan yetu. Bas, caravan yetu na wasee wale wa amani kutoka Marakwet na upande huu, tunaomba ya kwamba tafutia sisi mkutano ambaye si ya haraka haraka kama hii. Kama ni Eldore tamo vishaku Nairobi, tutakucha na wasee wa amani kutoka upande sote na caravan yetu na governors wetu, tuongelee mambo ya amani siku mzima na tutaleta suluhisho. Asante, asante. Lastly, ile maneno ya Kamelgon, weka KDF ile tulisema. Ile parapara ya tanguli ile uli launch itaramuke mpaka Jeshekon. Ingine inatoka Karawala hapa mpaka upande wa Solion ishikane na ile lam inakuja huko, tumalise mambo ya ukora katika mlima hii yote. Lastly tu, kama chair kwa heshima na kama pia mzee wa samani katika area hii, nataka kusema namna hii. Nataka kupongeza wale KPR wa Marakwet. Wale walifanya kazi juzi, nilipigua simu za 10 tukafika hapa asubuhi tukakuta KPR na wasee kutoka Marakwet na viongozi kutoka Marakwet na Pokot wako pamoja, wamerudisha ng'ombe. Pongezi. Tunataka tuwe kabila moja namna hii, tukae kwa chinzi hii na amani ya kutosha na ya kudumu itakuwa katika area hii. Kwa hivyo singetaka kusema mengi, mambo ya network weka mlima hii ili watu wa communicate. Mambo mengine madogo madogo kama hii and stocked wako hapa. Kupitia serikali ya county walichenga nyumba 8. Na ni mzuri county commander yuko hapa. Awa Apple county commander bwana Katam. Kuna, thank you so much. Kuna manyumba 8 ilichengwa na county government kupitia ward fund, iko mahali inaitwa Sekution. Kuliko askari and stocked wakae hospitali, wacha waende kwa manyumba yao wakaribia wakora. Na shida hii itakwisha katika mlima hii. Asante. Asante. Mungu awabariki sana. Wewe utakuwa kwa hii kwa heshima. Na mimi nataka mheshimiwa Kindiki sikia tu ile kazi unafanya ya amani katika mlima hii na katika Kenya hii. Utaona. Niliambia mheshimiwa Rais Ruto 204 tukiwa Tamkal, Kachapi na kiwa principal, siku moja utakuwa president katika nchi hii. Utakuwa president bwana Kindiki katika nchi. Thank you. Asante sana waheshimiwa. Mimi yangu ya mwisho, kuna kitu niliacha profesa. Na mimi nataka viongozi wote